aim ya kwenye mkataba wetu kwamba tulikupa labda 100, ukitaka kuna ni itakuja hivi tu, na wao tutawasikiliza. Nadhani tubaki kwenye kwamba isiwe kikomba, isiwe kikomba hapana. Twende sasa. Naona Magori anapiga hapa simu. Hai. Hello? Mwazito sana. Naam, Magori. Anajua iko live? Ujue tuko live eh? Nakusikia mnasema tumetakasisha pesa. Tunajadiliana hapa, bahati nzuri umekuja ili tunaliweka sawa hili. Hebu tusaidie. Takatisha pesa. Asio kutakatisha kila mmoja. Yaani leo ukimnunua mchezaji milioni 100, ukimuuza milioni 200 ndio kikoba. Ah, brother Magoli. Sisi. Hello. Niambia huyo mchezaji. Ndio. Huyo mchezaji tumeshamsaini, tumemlipa pesa. Ndiyo. Akasema ametoka timu Cyprus. Mhm. Na mbona basi Cyprus utaki kuendelea na Simba? Wacheni kacheze nje. Mbona sasa hiyo timu inataka kuwasiliana na sisi? Ndio. Wanasema wao sijui kwa hapo sijui kwenye system ya FIFA na nini. Wao semeni mnataka kulipa shilingi ngapi? Huyo mkataba kuvunja mkataba. Huyo mchezaji wa Simba yoyote haipungui $1 million. Sasa ungewaambia ile $1 million angeweza kulipa? Hiyo ni fedha nyingi sana. Ni bwana tu. Nikuwa ungwana, tukambia basi watu kukambia tulipe milioni 140. Ya nini mlimu? Kukambia tulipe, kwa sababu wawo simi ya Cyprus hiko kwenye FIFA. Nini mlimu pashi? Hakuna transfer, hakuna nini, ni simu hiko timu, hasijiriki FIFA. Magori? Sasa tumekuwa hivu, tumekatisha pesa. Na, Magori? Kwa sababu tulijua mchezaji ambaye tunakumnunua kumreplace, atakosti hiyo pesa. Magori? Eh? Hii 140 mliitaje likuwepo kwenye mkataba ama mliitaja tu kwa kuwepo ilikuwa kwenye mkataba $1 million. Ndiambia lipangelipa hiyo $1 million. Sasa kwa nini msinge baki kwenye kile ambacho kipo? Sikiliza. Ndiyo. Ile inaitwa release clause, buyout clause inawekwa ili mchezaji asiondoke kihuni. Ndio. Mnapokuja kunegotiate, mnanegotiate kuangalia hali halisi. Klabu inakuwa na mandate ya kumruhusu au kutomruhusu. Mm. Hakuna ukifuata release clause hakuna mchezaji anaweza kuondoka hapo. Lakini inazuia klabu ili mchezaji asiamue kujiondokea kwenda kulipa tunakoondoka. Sasa hichi kiwango ambacho mli maana ya buyout release clause. Kama mchezaji na maana ni potential na mwekea amount ambayo hakuna klabu inaweza kuja kulipa na kuondoka naye kiuni. Sasa kama inabidi aje kunegotiate, sio lazima nifuate release au buyout clause, sio lazima. Sasa nyinyi mlimpa kiasi gani? Sisi baada ya kuona huyu mchezaji hana nia ya kucheza. Ndio. Mchezaji ambaye tuko tubaya mafi, tukafanya gharama zake ni kiasi gani? Tukaziweka hizo pesa ili tuweze kumchukua mchezaji kwa timu ambayo tunamtaka. Kumreplace yeye ambaye anataka kuondoka. Sasa tumetaka kiasi pesa wapi? Na mlimpa kiasi gani? Vikoba viko wapi? Mlimpa kiasi gani jemega Magori? Tumia maneno ambayo ni sio mazuri, ni maneno ya hatari sana. Labda naomba na mimi ni mkataba. Ndio. Ameng'ang'ania nataka kuondoka, nataka kwenda Cyprus. Hiyo kwa Cyprus haziko kwenye nani system ya FIFA. Sasa tunaomba tafsiri replacement. Replacement inatoka ni shilingi ngapi? Tukapiga mahesabu, system ni ungwana tu, kwa nini mchezaji anataka kuondoka tukang'ang'anie? Baada ya kuisifia Simba leo mnaisema Simba zinatakatisha pesa. Magori, sisi tunakuelewa Magori, na kama kuna kauli ambayo haijakaa sawa sawa, sisi tunaomba radhi kwa kauli yoyote ambayo haijakaa sawa sawa. Lakini swali la msingi hapa Magori, ambayo pengine itatusaidia kwenye huu mjadala wetu, mwenda mlimpa kiwango kiasi gani cha fedha ili tupate hii 140 ambayo alipaswa kuweka ili aondoke, ambao baba yake mchezaji anasema ni riba ambayo aliambiwa na klabu yenu. Yule amechelewa ofisi kwa sababu mwende alisajili Zanzibar wakati wa kombe la muungano kulingana alisajili. Sio kombe la mpa shingapi. Lakini 140 na uhakika ni kwa ajili ya kupata replacement yake. Lakini umemsikia mzee wake hapa. Yeye anasema Simba alipata taarifa ya Simba kwamba iwekwe kiasi hicho kama riba. Riba ya vipi? Sasa hapo ndo babake, sasa sio jambo letu tena, mzee mwenyewe. Na aliambiwa na nani? Kwa mdomo. Mnafahamu mlivyokuwa mnawasiliana na Israel pamoja na wasimamizi wake. Yeye ametudhibitishia hapa kwenye kipindi. Huyo babake mimi sija kumsikia kwanza. Ah, hujawahi kumsikia? Niko naongea na mchezaji. Tukaambia sasa ukiondoka lazima tupe replacement. Mm.
tulikwambia ulipe zile schools uwezi $1 million uwezi. Kwa mwenda miondo Cyprus wasiana sisi. Hiyo club haiko kwenye system za FIFA. Kwa unakubaliana kumsaidia tu. Okay, utaongea naye tu, tuko na mzee hapa anahitaji kuongea na wewe, lakini swali langu la msingi, Mwenda aliondoka kiuni Simba. Akondoka kiuni, alikuomba. Akondoka kiuni. Tungetaka sisi kwamba bwana wewe una mkataba, huwezi kuondoka. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.